Mama? Eh, koti pe ya ngapi? Nataka umweke 2,500. Ati? 2,500. Suonge vizuri, unameza ulimi ya kazikani. Mchunga. Kucha hapa. Yengine imesha kuwa. Oh, umemaliza. Iko reti kabisa. So ni yengine. Ni yengine. Sasa ni wote enda ama? Haa, we enda. Unachua mama ni kierere sana. Ni mukari? Haa, we umesoyana na ya fatale. Aleta hiyo mashini yengine. Angalia hapo, angalia izipite. Iko sasa inaenda pole pole. Sasa. We marisani tu na ye. Hele kitu nataka tuwana. Hello. Hello. Ngocha nubikia wawe pada ye. Mama. Hii sasa ile mashini yengine imeharibika. Tena moto haina. So yes. Patala ukaya hapa, kuna mashini ingine mupia. Na kuanga na ayo, eka tu uefu, alafu rutie pin number. Pass. Ifa. Kapisa. Ya sande sana. Sawa. Imeisha, ruti mara mingi. Sande kapisa. Bati ya mwisho. Jo. Bati ya mwisho. Hei, rakwandia. Sawa. Ngochia tumanisi. Iko sawa. Sukuma, sukuma. Iko sawa. Aya, sawa. Sawa. Kwa kwanza majina yako kamili? Mimi unaweza niita mtumishi ya Sande Mwami ukipenda MCA. Mshtakiwa wa pili majina yako kamili? Wananiita mchunga cha Sande Yesu aka TPA Traditional Parts Attendance. Huwa nashughulikia wa mama sana. Washtakiwa? Ndio mheshimiwa. Kwa pamoja mnashtakiwa kwamba mnamo tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka wa 2016 katika mtaa wa Vurumai ulioko kwenye kaunti ya Tuvumiliane kati ya mpaka wa Nairobi na Machakos. Nyote wawili mlishirikiana kwa pamoja na kuwaibia wateja waliokuwa wamefika kwenye kituo chenu cha kuuza mafuta ya gari. Huku mkitumia ujanja na kuwaibia nambari zao za siri, inasemekana mlikuwa mkichukua kadi zao na mkiweka kwenye mashini zingine na kutumia zile nambari zao za siri mulilemaza akaunti zao na kufyonza pesa zote ambazo zilikuwa kwenye akaunti zao, ambalo ni jambo lililo kinyume na sheria. Leo hii mmefikishwa hapa mahakamani ili bainishwe kama mna kesi ya kujibu wa mala. Mshtakiwa kwanza, unakubali mashtaka ama unakataa? Cheke tu. Kijana, umekataa ma... Kwani ulisomea wapi? Mshtakiwa pili? Ndio mheshimiwa. Unakubali mashtaka ama unakataa? Nakataa mheshimiwa, siwezi kukubali. Viongozi wa mashtaka, tupe mwelekeo wa kesi. Asante sana mheshimiwa. Kesi ambayo iko mbele yetu ya leo ni kesi ya utapeli. Mheshimiwa, hao wili kile ambao walikuwa kifanya pale kwenye petrol station, wana mashini mbili. Kuna njia mbili za kulipa zile pesa. Kwa hiyo unaweza lipa cash ama ulipe na kadi simu yako, yani ile kadi ya ATM. So wakipewa kadi ile wanaiko kwenye mashini ya kwanza, alafu wanakuambia ubonyeze zile namba, zile pin card yako ama namba zako za siri. Baada ya muda kidogo wanakuambia tena ile mashini ifanye kazi, wanachukua mashini nyingine wanaweka pale. Wanakupatia ile mashini, kiweka ile kadi yako, inanakili kila kitu ya ile details zao, kila kitu. Na ukishaondoka, wanachukua zile details zako, wanafyonza account yako, ama wanaweza ku access account yako na wanakuibia kila kitu through electronic transfer. Exactly, electronic transfer. Hiyo ndio ambao wanatumia. So hao vijana kwanza wamemwadhiri yule jamaa mwenye petrol station na watu wengi mheshimiwa. Na ndiposa kwa hapa. Na natumai leo hii itakuwa funzo kwa wengi. Upande wa mashtaka tunao mashahidi wa kutosha, na ningeomba kabla wewe ni shahidi uondoke nje kabla kesi ianze rasmi. Ni hayo tu mheshimiwa. Asante sana kiongozi wa mashtaka. Shahidi wa kwanza kizimbani. Enda pale. Huyu sasa ndio mtu wetu. Tulimnunulia, tulimsetia koti. Sisi tunafanya kazi na noise fit. Eleza hii koti majina yako na dini yako. Mimi naitwa Wago Nyiro na Magonyo Regi Pada to Pako Rini Doyer Feathers Nyole Malaika name them all of them Michieni. Hizo zote ziko kwa kitambulisho yako. Ya kutafuta pesa Nairobi hizo. Nataka jina yako ya mbaya iko kwa kitambulisho. Owago Onyiro. Hiyo ndio jina nataka. Wewe ni wa dini gani? Mimi ni Mkristo. Sawa, inua hii Biblia. Wewe kaeni kimya mpaka Sandy anakuanga kwa ofisi. Inua hii Biblia, urudia maneno.
Haya. Sema mimi useme jina yako. Mimi Owago Onyiro. Na hapa ya kwamba. Maneno ambayo nitasema kwa hii koti. Ni ya ukweli. Ukweli mtupu. Sema ukweli mtupu. Ukweli mtupu. Hey, Mungu nisaidie. Alianza kabisa. Eleza hii mahakama unafanya kazi yano unaishi wapi? Mimi ni mchesi. Alafu hiyo ni part time. Kazi yangu ni manager. Wewe ni manager wapi? Wa mauta. Mauta ni nini? Petrol station. Petrol station. Sema yes. Station. Station. Sawa sawa. Wewe uko na sida wewe. unaishi wapi? Kwa nyumba. Pande gani? Unaishi wapi aswa? Oh, Vurumai. Unaishi Vurumai? Yes. Tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2016. Eh. Hey. Unaweza eleza hii mahakama kile kilichotokea? Niliamuka kama kawaida nikapiga brass. Endelea. Nikatoka kama kawaida. Kaenda kazi. Kuna watu wamekuwa wakilalamika. Ti pesa yao inaenda. Kwanza kuna mama fulani ana gari hii, gari unaweza osa hata kwa sink. Gari ndogo sana. Gari gani? Gari inakunywa full tank 100 shillings. Hiyo ni gani hiyo? Ingine hii ina hata hii gari una charge na power bank. Unamaanisha tu ni gari ndogo. Sasa hiyo siku alikuja kwa ofisi yangu. Akaniambia nini machine nini kadi imeenda pesa. Juicy ali assume lakini this time imeenda mingi. Ulichukua tu gani? Ulifanya nini? Mimi nimekuwa nikisuku hawa vijana. Siyo mama peke yake amekuwa akilalamika. Watu wengi wamekuja wakilalamika. Nini. So mimi nimekuwa nikiwasoma. Hiyo siku nikawapima. Nikaona wako na hizi machine. Ngapi? Mbili. Na mimi nimepeana machine ngapi? Moja. Mm-hmm. So machine ya kwanza wanapeana, alafu wanajifanya machine ya kwanza ifanye kazi. Na inachukua document zote za huyo mama. Mm-hmm. Alafu hii ya pili ndio yangu. Yeah. Alafu wanafue. Wanafue. Sasa baadaye wanaenda nayo mali wanataka. Nini pesa? Inaingia kwa account yao. Aha. Wewe ulichukua tu gani kama? Hatua nilichukua. Ulichukua ulifanya nini? Nilipigia boss wangu. Bwana Ukalo. Nikamwambia kila kitu. Yes. Boss wako alichukua tu yote? Yes. Alichukua tu gani? Aliita mtu kuja siki hapa. Polisi. Yes. Unaweza tambua watu wawili ambao walikuwa wafanyikazi wako pale kwenye petrol station? Tangu niingie hapa ndio hawa. Sinasema tu ni hawa. Ni hawa tu mheshimiwa. Mshtakiwa kwanza? Yes. Una maswali kwa shahidi? Maswali yes kwanza kwa. Hebu uliza. Nikieleza hii mahakama. Wewe ulitununulia hiyo mashine ya pili ukasema kwa sababu unaona pesa iko kwa hiyo petrol station. We do the other business black market. Ndio tukitoka hapo utatuongeza mshahara. Itakuwa natangaje? Hiyo ni kudanganya, hiyo ni uongo. Hata una macho zako uongo. Kwenda huko. Nikieleza hii mahakama. Huyo mama mlikuwa mmepanga na yeye. Ndiyo utufuta kasi. Ndakuwa natanganya uongo? Uongo sana. Mimi nichukue machine niweke kwa mkono yako na mpaka nifinye pini. Na ulichuaje tulifinya pini? Mulifinya. Ulichuaje? Ulikuwaje na machine mbili. Na mimi nimepeana moja. Moja ilitoka wapi? Moja ilikuwa yetu. Sindilia ni hiyo? Si sasa ilikuwa yetu. Wewe upo na kazi. Wewe unaenda. Hiyo moja ilikuwa yetu boss. Na ndio tulikuwa tunafanyia mambo. Ndio. Acha nimalizie hapo kama wanashirikiana mimi niko wapi hata wewe uone. Mshtakiwa pili? Ndio. Una maswali kwa shahidi? Wako ndio roho lao liko na mkopo kwa kholaya. Kasa sasa nishinashieni. Hata wewe ichieni. Sasa hiyo ndio nini mheshimiwa? Wewe umeniambia nini? Mimi ndio nilikuwa nafanya kazi kwenye petrol station yako. Na mimi nilikuwa tu mtu wa mkono nilikuwa nafakia. Hiyo mambo nasema ya kato, mashini, I don't know, nitakuwa natanganya. Unatanganya juu umetoka tu kusema sahihi. Hiyo ni mashini yenu. Ni mimi nilisema? Kuna shita tuko nayo mimi na wewe ama na mtumishi ndio ikafanya ukatuwekelea mambo ya kati, pesa na utaki kusema shita gani? Sina swali lingine kwa manager. Kiongozi wa mashtaka. Kuna shahidi mwingine? Kuna shahidi mwingine wa mwisho. Asante kwa wakati wako bwana wangu. Nafanya hivi. Ingia ndani rafu yake. Lakini manager ukumbuke watoto ni wengi usinifute sasa hivi. Shahidi wa nne kizimbani. Black na naita usiwe. Sorry.
Eleza hii koti majina yako na wewe ni wa dini gani? Mimi naitwa Suleika Pint Bishar, ukitaga niite muipiwa ama stolen one. Wewe ni wa dini gani? Mimi ni Islam. Nua mkono yako ya kulia na urudia maneno. Sema mimi Zuleika, useme jina yako yote. Haya, mimi Suleika Pint Bishar. Na hapa ya kwamba. Na hapa ya kwamba. Maneno ambayo nitasema kwenye hii koti. Hela maneno mema nataka kusema kwa hii koti. Ni ukweli. Walahi sana ukweli. Ukweli mtupu. Ukweli mtupu. Eh, Mungu nisaidie. Mungu tasaidia. Haya, asante. Asante. Bizuleha, julisha hii mahakama unafanya kazi gani na unaishi wapi? Mimi naishi banda ya Furumai. Mm-hmm. Mashimiwa, na mimi ni mama ya biashara. Tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2016. Nini kilichotokea? Mbele ya usiku, mimi ameenda kukunya mafuta. Na kukunywa mafuta? Kukunywa mafuta hapo. Mimi akalipa mara ya kwanza. Hakasoma fusura kwa mashine, halafu kaeleza mimi hii mashine ya kwanza na mbaya. Haifanyi. Mm-hmm. Wega tena kwa hii mashine ya bi? Ya pili. Baadaye nini kilichotokea? Baadaye mimi kutoka kukunywa mafuta yangu kuenda mimi naenda kwa bank account nakuta harufu gome hakuna. Mhm. Akasema tu haisuru. Labda mimi ndo nafikiria iko basi mingi na hakuna. Hakuna. Mhm. Karudi tena sasa. Hii sugu wewe na. Tarehe 21 mwezi wa 4. Mhm. Kawawekea tena akasema ile shida tena. Kwa nini wewe ukakuja? Bora niendelea. Nauliza kwanza nauliza wewe uko na nogose. Wewe ulilaaniwa na wasasi. Wasee yako wewe bara angalia. Kwa nini kila saa ukifika hii mashine nakataka sasa? Hao ndio nakwambia. Aha. Na nimwambia mambo mengi. Endelea. Nikamwambia leteni ile nyingine sasa fanyika sarakaraka mimi na mimi naende. Ameleta tena mara ya pili mimi amweka. Ya kwanza ndio kaile ya pili. Nakaweka hiyo ya pili. Nini kitotokea? Katoka kaenda. Mimi akaenda kwa banga. Tena. Hii wakati Nini shida, nini shida? Hii wakati mimi. Weza tupia kidogo. Kuangalia. Kapata hakuna pesa. Yeah. Pesa ngapi? Nakaitisha bank statement. Mhm. Shilingi 1035. Ulichukua tu gani? Mimi ameenda kwa manager hapo. Naitwa Mawako Nyiro. Si mimi naenda namwambia Mawako, wala Amerika hii wa kijana yako hamfanya hivi. Safari ya kwanza mimi amekuja amefanyika hivi. Safari ya pili ndio hii shilingi 1000. Ulijuaje kwanza? Ulijuaje kuwa hizi pesa ambazo umekosa pale kwenye bank ilikuwa lazima ina uhusiano na watu wa petrol station? Ni file nalipewa bank statement. Ukapata kuna? Yes, alionyesha bin number ya hii hetam ama ndo hamtoa hii. So it's good to say withdraw. Baada hiyo mkachukua to gani? Mchukua to gani? Mimi sasa file nalimwambia mimi akawajabu kamwambia mimi tashughulike. Tashughulikia. Bahati msura mbaya mimi alikuwa ameweka matengo yangu hapo. Hamkuta kumbe hii watu wanafanyanga hivyo watu wengine mimi? Ndio mimi amekucha sasa na wewe mshahidi. Hao watu ambao ulikumbana na ama kufanyia kisanga hiki. Unaweza watambua kwenye koti? Of course. Wako wapi? Si ndio hawa? Nayo tu mheshimiwa. Asante kwa mheshimiwa. Asante. Mshtakiwa kwanza. Ndio mheshimiwa. Una maswali kwa shahidi? Una maswali. So, wakati ulikuja hapo. Ukatuitisha pesa. Sisi tukakwambia tuko hatuna pesa. Ulikuwa umekuja kutafuta tena. Nitakuwa natangaza. Kwani nyinyi sako? Niulize wewe ni mtosi, si ndio? Ha. Kama wewe ni mtosi, umesema tulikupia pesa ngapi? Mulipa mara kwanza 35? Mara kwanza 10 tena 35, yoni 45. Kama wewe ni mtosi, mbona unafuata pesa kitoko hivi? 45,000 grogo. Ah, wewe unajua inakununulia nguo na kunhalika chief bamocha. Kati ya mimi na huyu, nani alitoa pesa yako? Abo so chachua sababu hakuna fingerprint. Bin number tu ndo unaonyesha pesa litoka. Sasa, na sisi na hiyo maskini yetu unataka tuosee chera ndio upate nini? Ndio mwenyenye ashika adhabu. Hiyo siku tukisema ya kwamba unajua uko na pesa, tungekukongoa pesa mingi hiyo siku, ni vile tu haisikuwa. Tungeipa nyingi mheshimiwa, tungepepa pesa mingi. Unakubali mliiba kidogo. Ingekuwa mingi ndio tungetoa yote. Lakini ni vile haikuwa. Lakini wewe nipaite wewe usiandike. Nipa tu paite wewe. Unamaliza maswali? Acha niwachie hapo kama umeanza kuchange sura. Uko na maswali kwa sahihi? Ndio mheshimiwa. Uliza. Sure. Ha. When you came to the petrol station. Ha. Kuchota mafuta. Ha. Tukakwambia kwa sababu unalipa mafuta na hii card ya Holland inaangua swiping. Ha. Sisi tufanya hivyo tutolee kule, tujitolee yetu. Kwa sababu ulipangi teni. Itakuwa natanganya. Kwani nakunywa shilingi ya mafuta ya shilingi 10,000 mimi ni bomba? Si ulikuwa na teni yetu ya teni. Teni kane. Hakuna deni. Kwani kila mtu nukuchaba iko na deni yake? Na nilikuwa naambia tu nitakuwa natanganya. Ni uongo. Kabisa. Ha. Sina swali lingine.
Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine? Ah, kuna shahidi mwingine. Asante kwa wakati wako Bizle. Asante. Vioja. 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 Eleza hii mahakama, unafanya kazi gani na unaishi wapi? Actually I'm a what is called gasoline propellant manager. Gasoline propellant ni kitu fuel. Unasema fuel. Ungesema tu fuel, kazi rahisi kidogo tu usema fuel. Okay, sawa, fuel. Endelea. Layman's language, sasa. Fuel. Ama mawota. So mimi ndo na manage mawota different. Mawota ya ndege. Hakuna wewe tena sasa ni my employ. Sasa nimewaeka hapo, wanatuanga kasi, wanatuanga kasi. Kumbe hapo vijana wako wanatuanga kasi. Walikuwa wafanya nini? Walikuwa wanatuanga customers. Unajua customer anakuja pale na card, wanaengesha. Wakishaengesha, wanadanganya customer ya kwamba hii mashine haifanyi, wanaleta mashine nyingine, wanaengesha tena hii card. No, in this first machine, kumbe hii mashine ya kwanza, wanaeka rekodi zote. PIN, kila kitu, wanaenda kwa laptop nyumbani, wana transactions zote, wana transfer. Unamaanisha hii mashine ya kwanza inakili kila kitu ile ile mteja. Yes, ina record kila kitu. Aya. 92. Yep. Hey. Baada ya kwambia ulichukua hatua gani? Yes, na hapo sasa ndo nilipigia police. Police walikuja, wakashika watu wawili. Unaweza utambua hao watu wawili? Yes. Wapi? Wako pale. Ni hao tu mheshimiwa. Asante kiongozi wa mashtaka. Mshtakiwa kwanza? Ndio mheshimiwa. Una maswali kwa shahidi? Niko na maswali kadhaa. Uliza. Nikuulize. Wakati ulituandika, ulituitisha kitambulisho ya kazi? Kitambulisho? Yes, I have all your details. I have your killing record documents zenu zote. Mimi naitwa nani? Mimi naitwa nani? Wewe unaitwa mtumishi. Oh, ni kweli. Niulize. Usiwende unaule kijana anataka kusimama MCA kwao. Na hiyo kura yote utasimamaje MCA? Hapo sasa ndio nashindwa. But I hope she will change. Yeah. Atakombolewa akisimama MCA atakuwa amekombolewa. Wewe hii sio sawa. Unaelewa maana? She sports. Yeah, ni sports. Yuko mara mbili. Si ndio? Wewe chipi kwa kwani unataka tena niseme? And I'm proud of he. Yes. Sasa nikuulize, wakati ulitushika. Ni polisi ndio aliwasika, si mimi. Sasa sisi maisha yetu nataka iishie tu ndani. Iishie tu huko. Umemaliza maswali? Mshtakiwa wa pili? Mshtakiwa wa pili. Una maswali kwa shahidi? Niko nayo. Uliza swali baba. Wewe niko au kan? Mr. Professor. Okay, Professor Makondut. Tumefanya kwa hii petroli yako miaka ngapi? 6 months. 6 months. Good 6 months. 6 months. Hapa hiyo. Hiyo miezi 6 tumekufanyia. Tumewahi kuipia? Tumeikuwa na any scandal? Supervisor wangu aliniambia kuna vitu mingi mumeiba. Lakini hatuchai patwa. Eh? Hatuchawai patwa. Hamujai patwa lakini this time mulipatwa. Nikiambia hii mahakama wewe ndio ulitupea hii mashini. Hii nyingine. Tuko na mashini moja ya kampuni yako. Na hii counterfeit hii ya kuchukua sasa pesa sikienda kwa akaunti yako ni wewe ulitupea. Nitakuwa nadanganya. Hapo utakuwa nadanganya. Ai mimi siwezi ipa pesa tudogo tudogo ati yoyo ati si pesa ya fuel au 10,000 shillings. Siwezi ipa pesa tudogo tudogo kama hizo. Eh? I sponsor ati mandege bwana. I fuel them. Hii ndege lienda kuchukua masujaa Singapore. Ni nani lifuel? Hii Arabi. Hapa itawe ilipita hapo hata sikuwa tumesahau. Ilipita hapo tu. Ilipita tu hapo. Jamani sferi chendo. Hiyo ndege ilipita hapo kwa kitu cha kufuel. Kwanza unachoka. Unaelewa kile unasema wewe? Kiongozi wa mashtaka kuna shahidi mwingine? Nataka kuna shahidi mwingine. Upande wa mashtaka umaliza ushahidi wake na ngoja waamuzi wa koti. Asante kwa wakati wako Professor Okal. Washtakiwa? Ndio mheshimiwa. Koti hii baada kusikiza tetezi za kutoka kwa walalamishi ni wazi kuwa mna kesi ya kujibu. Karani wa koti tawauliza utajitetea kwa upande gani? Wewe. Nafikia kutoa ya kujitetea. Okay. Na kunazo jinsi tatu za kujitetea. Jinsi ya kwanza, mkivuka upande ule wa mashahidi, mtaapishwa kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Jinsi ya pili, mkiwa hapa mlipo, hamtaapishwa, pia hamtaulizwa maswali. Okay. Mtajitetea na mkiwa na mashahidi, mnaweza waita. Nao jinsi ya tatu, mnaweza amua tu kunyamaza kimya, ngoje uamuzi wa koti. Okay. Je, mshtakiwa wa kwanza utajitetea kwa wapi? Nijitetee nikiwa hapa. Uko na mashahidi? Mshtakiwa wa pili, utajitetea kwa wapi? Hapa.
Kuna mashahidi? Sina shahidi. Hauna? Sina shahidi. Hayo tu mheshimiwa. Ni wakati wako kujitetea? Yes. Mimi kusema ukweli mheshimiwa, hiyo idea yote ni ya huyu wakiwa na manager. Sasa unajua na mimi na uchinga tu nilikuwa na uchinga nikakubali yani acha nikubali. Endelea. So mimi nikasema hapa kikinuka mimi sitaki kuharibu kazi. Nikichwa niko na watoto na si wangu. Unaona? Sasa mimi ile kitu nilifanya nikaona siku ya kwanza wakanionyesha pesa. Sasa unajua alianza kunitanganya na pesa masiku sikienda pesa. Endelea. Sasa hii siku nyingine ya Suleka alikuja. Walikuwa wamezoea huyu mama. Sana ilikuwa inafanyikia kwa huyu mama. Hiyo siku Suleka kukucha alikuja amewaka moto. Kumbe alijua kitu inaendelea. Na sasa hiyo siku ndio niliingia kwa mteko. Sasa mimi ndio nikapewa hiyo mashine, nikaanza kufinyia hapa kana. Kuweka tu hivi. Kumbe Suleka naona. Hii ilikuwa mashine ya pili pata ya kwanza kutia kwa mafuta tukaweka. Ya pili sasa mimi ndio nimeweka chifuka. Si mimi ninasema kitu mlinifundisha. Sasa huyu jamaa mimi kuweka pin number hivi. Suleka akatoka nje akipika nduru. Nimewapata leo. Nyinyi ndio mnaipanga, nikauliza tunaipanga nini? Pesa yangu naenda kupanga hakuna. Kumbe mnakuanga na mashine mbili. Kaambia suu pole, lakini mimi huyu ndio mimi. Kukaa kitoko, manager akapitia mtosi. Mtosi ndio yule na polisi. Pingo. Ya sisi ya tafanya nini? Mimi mnaomba tu mfunge. Mimi niatilie. Sitarudia tafia. Ufunge nani? Mimi mheshimiwa arrest. Kwanza ume. Mshtakiwa pili, wakati wako kujitetea sasa. Mheshimiwa, ni kweli hii mambo imefanyika. Na unajua wahenga kabla waende ama waafe walisema ya kimwakika ya soriki mheshimiwa. Kwa hivyo upande wangu mimi nasema yamemwakika. Mwakika. Na siesi nikasoa mheshimiwa. Hii mambo yote imepitishwa hapa mheshimiwa. Mimi ni kweli niko counterpart sababu nafanya na mtumishi. Shita ilikuwa mheshimiwa. Mimi nilipewa mashine. Nikaambiwa hii mashine na nani? Ni ya kampuni. Na mtumishi. Akaniambia hii mashine, nikamuuliza mashine zote za kampuni zinakuanga na mark, mark of trademark. Mimi nikaambiwa sababu mtumishi yeye ndio mkubwa wangu. Na mtumishi mheshimiwa kama hata kama ni wewe, umeenda mahali. Umepata unaambiwa na mkubwa wako fanya hivi. Ilipiti nifuate mheshimiwa kwa sababu kama singefuata kuna mahali tulikuwa tunafanya na yeye kwa mchengo alikuwa foreman. Nikakataa kupepa mawe ya 9x9. Akanifuta mheshimiwa. Ilipiti nifuate na mimi nikakuwa nafanya hivyo. Hata ukiangalia hii account number ni ya mtumishi. Kwa hivyo mimi ningeomba tu mheshimiwa uniwaachilie niende nikafanye ile kazi ilinileta hapa duniani. Kwa hivyo mheshimiwa naomba tu nihurumiwe na nisamehewe, sitairudia hata ikiwezekana hiyo kazi naweza waje. Chunguza mashtaka na hapa kusema kusi. Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa anajaribu sana kutafakari yale ambayo yamesemwa hapa na hao mashahidi. Na ni ukweli kwa uchunguzi wetu mheshimiwa imekuwa kuwa wale ambao tunawaita petrol station attendants wale. Kuna wengine ambao wamekuwa na tabia kama hizi ambao wanajifanya na kwa lagai wananchi wa kawaida. Unapata wengine ukienda pale unamwambia kupatie mafuta ama kuwekea mafuta ya shilingi 500 anajifanya maybe anakuonesha vitu vingine anaosha ile windscreen ukiwa unamtizama akikuongelesha kule nyuma wanafanya vitu zao mheshimiwa. Na ningeomba mheshimiwa mahakama hiyo achukulie hatua kali za kisheria. Ni hayo tu mheshimiwa kwa sasa. Asante. Washtakiwa? Ndio mheshimiwa. Kulingana na ushahidi uliotolewa hapa mahakamani, umebainika kwamba ni wazi kuwa nyote wawili mliweza kushirikiana na kuwaibia wananchi wenyu ambao hawana hatia na vile vile kupokea kwa njia isiyokuwa ya halali ama ya kisheria. Inajulikana kama obtaining by false pretense. Sheria iliyowashtaki iko kwenye Penal Code ya 63, sheria za Kenya, sura ya 30 inaozungumzia obtaining under false pretense au ukipenda kwa njia ya udanganyifu katika mstari wa 312. Washtakiwa? Ndio. Mnatakiwa mfahamu wa kwamba kuwa ni hatia kwa mtu yote yule kupokea pesa au mali kwa njia ya udanganyifu na ni hatia na ni kinyume cha sheria. Kwa makosa mliyofanya, kesi hii ama koti hii itawafunga kifungo cha miaka 5 kila mmoja wenu. Mheshimiwa. Na washtakiwa kama hawajaridhika na kesi hii, siku 14 za kukata rufaa. You did not consider my nini? Kesi yenu. My concern.